Mwanzilishi wa chuo cha Nairobi Institute of Business Studies ambaye pia ni mmiliki wa mkahawa wa Emore, marehemu Lizzy Muthoni Wanyoike, amezikwa hii leo katika eneo la Gatanga, kaunti ya Murang'a, kwenye hafla iliyohudhuriwa na viongozi wa kisiasa, washikadau katika sekta ya elimu na maelfu ya wanafunzi. Liz, aliyefariki siku 10 zilizopita baada ya kuugua saratani, amekumbukwa kama nguzo kuu sio tu kwa familia yake bali pia kwa jamii nzima, haswa katika sekta ya elimu. Familia imemtaja kama mama aliyewapenda wote na aliyejitolea kuhakikisha kwamba watoto wanaotoka familia zisizojiweza wamepata masomo. To empower the marginalized. Not just shelter, but I had the privilege of witnessing your grace and resilience in the face of challenges. You taught me that strength isn't just about muscle, but about fortitude of spirit. Your unwavering commitment to family, your unbreakable spirit in times of adversity, and your boundless capacity for love have been the bedrock of our family's unity. Shosho has taught us many things throughout her life, like how to have a generous heart no matter what, and to hold on to what truly matters. So we know my mom as a true epitome of hard work, determination, and innovation. However, for me, what stands out was that she was a symbol of reinvention. She constantly talked to me on how she had picked up her life and reestablished herself in her later years. You'd imagine a woman who goes to Nairobi. She conquers Nairobi. She creates wealth in Nairobi. She employs people in Nairobi. We have a singular duty to make other young children, in particular girls, new leases of the next generation.